Na mtazamaji, imekatika dakika moja baada ya saa moja saa za Afrika Mashariki. Ni usiku wa tanzia kwa sababu upande wa pili mwelekezi wangu ananieleza ya kwamba mtangazaji tajika wa kituo cha habari humu nchini KBC Bad Mwale ameweza kuaga dunia. Huyu ni kigogo mtazamaji ambao wengi wetu na pia taifa waliweza kuwa na wakimtazama miaka ya 90 na pia miaka za 2000, na anaarifiwa kwamba ameweza kuaga dunia. Na katika chumba chetu cha habari tunawapa familia na marafiki pole, na kesho tukizidi kusonga mbele tutazidi kueleza maisha yake na pengine yale mengi yanayohusiana na kifo chake mwenda zake Bad Mwale. Na kama kawaida yetu mtazamaji, hebu tutupe jicho au macho yetu katika masuala yanayohusiana na maradhi ya COVID-19 humu nchini, ambapo kwa saa 24 zilizopita takwimu kutoka katika Wizara ya Afya inatuarifu ya kwamba watu 254 wameweza kupona kutokana na maradhi haya, na kufikia sasa katika taifa la Kenya watu 243,591 wameweza kupata nafuu kutokana na maambukizi haya ya COVID-19. Na jambo la kusikitisha ni kwamba mtu mmoja ameweza kupoteza maisha yake kwa saa 24 zilizopita kutokana na maambukizi ya COVID-19. Na kwa sasa taifa la Kenya tangu janga hili liliporipotiwa imeweza kurekodi vifo 5179. Lakini tukiangalia tu jinsi takwimu za Wizara ya Afya inazidi kutueleza ni kwamba mtazamaji, kuna matumaini ya kwamba ugonjwa huu huenda tukauondokea. Mengi yapo mbele yetu, lakini tupate vidokezo. Hiyo ni shida mingi zaidi, lakini sisi tutatumia mbinu ili mambo yaendelee namna hiyo, hizo constituencies zisikufe, lakini baadaye tutaendelea na Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga azuru maeneo ya magharibi ya Kenya na kuahidi kushughulikia matatizo yanayokumba wakazi wa eneo hilo. Wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Mimi nimesema hivi. Sawa sawa. Nimesema kabla hatujabadilisha katiba, wacha tubadilishe uchumi kwanza. Naibu Rais William Ruto akita kambi katika maeneo ya Kajiado na kukiri kwamba yeye ndiye bora zaidi kuwa mrithi wa Rais Uhuru Kenyatta mwaka ujao. Na serikali ya Kenya ikiri kwamba haitatambua uamuzi wa mahakama ya haki ya kimataifa ICJ kuhusu mzozo wa umiliki wa sehemu ya Bahari Hindi baina ya Kenya na Somalia. Mtazamaji, karibu katika taarifa zetu. Mimi ni Cornelius OMUSE na upande wa pili ni Brian Muraro. Tunaanza na taarifa ya kisiasa ambapo kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amesema kuwa wakati wake wa kutangaza kuwania urais haujawadia na kwamba atafanya tangazo baada ya majadiliano ya kina. Odinga ambaye Ijumaa ya leo amekita kambi katika kaunti ya Vihiga eneo la Luanda ameendeleza kampeni kupigia debe azma yake ya kuwania urais mwaka ujao, kisaka uungwaji mkono eneo la magharibi. Chris Sambu ametuandalia mengi kuhusu ziara hiyo ya Raila. Msukumo wa kinara wa ODM Raila Odinga kugombea urais mwaka ujao umeanza kupamba moto kwa yeye kutangaza azma yake ya kuwania urais kwa mara ya 5 mwaka ujao. Mko tayari? Ijumaa ya leo Odinga kikita kambi kwenye ngome yake ya kisiasa na kueneza kauli mbiu ya Azimio la Umoja katika kaunti ya Vihiga, eneo la Bunyore na Luanda. Katika ziara yake eneo hilo, Odinga akiwarai wenyeji kumuunga mkono iwapo atatangaza kugombea urais mwaka 2022. Mimi nasema ati tunataka kuleta mabadiliko kubwa, uchumi mashinani. Hiyo ndio sera tunaleta sasa, ya kuleta uchumi chini hapa. Katika udhibiti eneo la magharibi, Odinga anaonekana kutolegeza kamba katika kuweka ufuasi wake eneo hilo kwenye kapu moja. Nataka kila kijana ambaye amehitimu umri ya miaka 18 ashike kura. Achukue kitambulisho na kura. Sawa?
ili uwe na silaha, uwe mwanajeshi wa Gwambu. Nielewa vizuri? Nikisema about turn, forward march, fire, vijana fire. Wingu la siasa za mwaka 2022 likitanda kutoa msukumo kwa Odinga kutangaza rasmi kuwa atagombea urais mwaka ujao. Watu wa Luhya msitanganywe na mtu yeyote. Mukae chonjo, mlichonjo. Tuko na kuku zingine huku, Mheshimiwa Raila Odinga, ambayo itawika kabla hata asubuhi ifike. Ile jogoo ambaye sisi tunatambua ukisema tuende asubuhi kumepambauka ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wengine walikuwa nasema, sasa baba wewe staafu sasa. Narudi kuuliza nyinyi, mnataka ni staafu? Aendelee siendelee? Aendelee siendelee? Japo bado hali ingali msukosuko kuhusu iwapo Odinga atatangaza rasmi kuwania urais mwaka 2022, kwa upande wake anashikilia kuwa kipaumbele ni kuunganisha Wakenya. Mapema juma hili Odinga akisema kuwa atatangaza azma yake mwisho wa mwezi huu wa Oktoba. Nitaona, nitapima, nitaona vile nyinyi mtakuwa mmechukua kura. Kuchukua kura ya kutosha, mimi nitatangaza ati mimi niko tayari. Kitendawili kingali kwa uaniaji wa urais wake Odinga kuhusu iwapo ataungana na waliokuwa wandani wake kwenye muungano wa NASA ambao sasa wako kwenye muungano wa One Kenya Alliance. Juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kuwaunganisha watano hao zikisalia mlima wa kukwea. Chris Sambu, Mwale wa Kirk. Tukisalia katika siasa ni kwamba naibu wa rais William Ruto amekita kambi katika maeneo ya Kajiado, na hii leo chama chake kikizidi kuwakaribisha wanasiasa chamani humo. Leo hii Ruto amempokea mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko katika chama cha UDA pamoja na azimio lake la kuwania kiti cha ugavana katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Naibu wa rais William Ruto leo hii amezuru kaunti ya Kajiado, Kaputiei Mashariki, ili kumkaribisha mbunge wa Kajiado Mashariki Peris Tobiko chamani UDA baada ya yeye kugura chama tawala cha Jubilee. Peris alitoa shukrani zake kwa kukaribishwa kwenye chama kipya cha UDA, chama kinachokuwa kwa kasi kikiongozwa naye naibu William Ruto. No, cowards die too many deaths. And me, I'm not a coward and I'm not going to die too many times. Nasema hivi, Your Excellency, watuulize boli. Mimi nilipokuja pande hii nilipiga hesabu. Hesabu ya serikali inayokuja yenye wale watu wa familia, watu wa constituency, watu wa jamii, watu wa Kajiado East na watu wa Kajiado County, wale saizi wanadhulumiwa ndani ya serikali eti sababu Peris ameondoka. Sisi tutawashughulikia tukiingia serikali ya Ruto. Tutawashughulikia wote, hakuna shida. Naibu wa rais alichukua fursa hiyo kurejelea tena malumbano yaliyomo chamani Jubilee kwa kutaja kuwa ni chanzo cha wanasiasa wengi kukigura chama hicho na kukiwacha kikiumbayumba. Shida ikatokea kwa chama ya Jubilee kwa sababu tulitembelewa na wageni, na wale wageni wakakuja na kisirani, wakalete jam kwa chama yetu ya Jubilee, wakakuja na mapepo, wakaanza kufukuza watu. Mpaka leo watu waliofukuzwa kutoka Jubilee ni wengi kuliko wale wamebaki. Na ndio tukaamua, kwa sababu hatutaki turudi katika siasa ya ukabila na chuki na mambo ya kugawana, tukasema ile mbinu tulitumia tukaunda Jubilee, tukaweka Wakenya pamoja, tukaunda serikali na tukafanya maendeleo, ndio tutatumia kutengeneza UDA, kuunganisha Wakenya, kutengeneza serikali ijayo na kupeleka mambo ya maendeleo mbele pamoja. Akihutubia wakazi wa Kitengela, Ruto alizidi kupigia debe chama cha UDA kwa kushikilia msimamo wake wa kuinua uchumi wa nchi iwapo atateuliwa kuwa rais wa 5 wa taifa la Kenya. Nimesema kabla hamjagawana mamlaka,
Wacha tupatie empowerment kwanza kina mama, wafanyabiashara, bodaboda, watu wa mkokoteni. Hiyo ni kuchochea watu. Hawa wadosi wawache mchezo nani? Hatua ya Peris kujiunga na chama cha UDA pamoja na azma yake ya kuwania kiti cha ugavana chini ya tiketi hiyo huenda ukachangia pakubwa uamuzi wa jamii ya Wamasai kuunga mkono chama kipya cha UDA kwenye uchaguzi mkuu ujao. Huu ukiwa ndio mwanzo tu wa kivumbi cha ni mwaniaji yupi aliye na umaarufu mkubwa katika jamii hiyo. Faith Kaulu, Runinga ya Kirk. Mtazamaji, tuna taarifa ya kisiasa kutoka katika kaunti ya Murang'a, lakini itatufikia muda mfupi ujao. Tuangazie masuala ya kijamii ambapo serikali ya kitaifa imeanza kutuma fedha kwa wananchi walioathirika na ukame katika kaunti 4 zinazopatikana katika maeneo ya kaskazini ya Kenya. Akizungumza katika hafla ya kuzindua shughuli ya kugawa chakula cha msaada katika eneo la Habaswein, kaunti ya Wajir, waziri wa ulinzi Eugene Mwale amesema kwamba familia zilizoathirika na ukame zimeanza kupokea kufaidi na shilingi kutokana na shilingi milioni 558 zilizotengwa ili kuzuia makali ya ukame nchini. Kaunti za Turkana, Marsabit, Wajir na Mandera zimeathirika pakubwa na kiangazi ambacho kimeshuhudiwa nchini kwa muda mrefu na kaunti zingine. So watu wa Wajir mjue ya kwamba serikali ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta inawajali, na amesema kila juhudi tutafanya wakati huu wa kiangazi, tupambane, tusaidie watu wetu. Tusipoteze mtu hata mmoja. Mkenya yeyote asipoteze maisha yake kwa ajili ya baa la njaa. Hiyo ndio sababu tuko hapa siku ya leo. Mpango huo unalenga kufaidi familia 1,100 na kila familia itapokea shilingi 5,400 kila mwezi. Waziri wa Mwale anakiri kwamba mpango huo utasaidia pakubwa katika kupunguza makali ya njaa kwa familia zilizoathirika. Nimefika hapa Wajir kuanzisha zoezi hilo la ugavi wa chakula. Kile chakula tumeleta leo ni cha kuanzisha tu, msione ni kidogo. Tuko na chakula cha kutosha. Na hiki kikikwisha tutaongeza kingine tena, na sio tu kwa mwezi huu, hadi mwezi wa 12 Disemba, hadi tuwe na mvua na chakula cha kutosha. Hali katika maeneo hayo inaonyesha ardhi isiyo na majani, wakazi hawana maji pamoja na mifugo wao. Inasemekana kwamba mvua ilikunya maeneo hayo mara ya mwisho mwaka uliopita mwezi Machi. Viongozi wa maeneo hayo walioandamana na waziri wa Mwale wamesifu hatua ya serikali ya kuwanusuru wakazi wa eneo hilo kutoka kwa makali ya ukame. And kind of the deep projects that we have seen today, all these are from the legacy of President Uhuru Kenyatta. We want you to pass this important message from the people of Wajir South, I as their representative at the national level, to say that we are thankful and the people of Wajir South are thankful. That things are bad. The situation is dire. Hata hivyo, viongozi hao wamenyoshea kidole cha lawama tume huru ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC kwa kuanzisha zoezi la kusajili wapiga kura wapya wakati baadhi ya maeneo yanakumbana na ukame. So our appeal is for IEBC to either extend the ongoing exercise to another month or to plan for another one. Mtazamaji, turejelee siasa kwa kifupi ambapo kivumbi cha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 kinapoendelea kushuhudiwa. Viongozi wa kidini kutoka kaunti ya Murang'a wamewashauri wakazi wa kaunti hiyo kutokubali kutumiwa na wanasiasa, hususan kugawanya kikabila na kueneza siasa za uchochezi. Wakizungumza na wanahabari katika kanisa la ACK St James, viongozi hao wameshikilia kuwa iwapo Wakenya wataungana, basi uchaguzi mkuu utakuwa wa amani na marudio ya machafuko ya mwaka 2007 hayatashuhudiwa tena. Wakiongozwa na askofu wa kati eneo la Mlima Kenya Kasisi Timothy Gishere, viongozi hao wamewashauri maafisa wa usalama kuwatia mbaroni watakaozua rabsha wakati huu wa siasa za mwaka 2022. Of properties courtesy of an electoral process as people exercise their rights. We further urge the law enforcers to decisively deal with the militia groups whose activities have continued to be evident in various parts of the county. Their sponsors
and anyone inciting violence. We call on all the young people to, and by all means, desist from being misused by politicians to perpetrate violence. The different arms of government should desist from partisan and biased support towards some candidates or parties. Tukisalia katika maeneo haya ya kati ni kwamba mwanamume mmoja wa miaka 80 anadaiwa kuvamiwa nyumbani kwake na watu wanaoaminika kuwa majambazi na kuuawa katika kijiji cha Minuri, kaunti ya Embu. Inaaminika kuwa alivamiwa kuhusiana na mzozo wa kipande cha ardhi. Aida Mundhati na mengi kuhusu taarifa hiyo. Ni mabaki ya madhara waliomtendea mzee huyo kwa jina Njeru Njoka, makao na magari yake yakichomwa huku waliomvamia wakikatiza maisha yake. Mimi sina baba, huyo ndiye alikuwa kama baba, haki yake ifuatiliwe. Inaaminika kuwa wavamizi hao waliwashambulia bwana Njoka pamoja na mkewe walipowafungia nyumbani kwao kisha kumpiga kwa vifaa butu hadi kifo. Umati wa watu kama wamekuja na mapanga, mishale pamoja na mikuki. Yule bibi yake akienda kutoka na yeye akapigwa panga, lakini alipata nafasi ya kuebuka. Na huyu mwingine, huyu mzee, lakini yeye mzee aliwezwa na akapigwa kauawa kabisa na akawekwa moto. Inaaminika kuwa matukio ya kifo hicho yanatokana na mzozo wa kipande cha ardhi. Hata hivyo bado uchunguzi unafanyika. Lakini kuna masamba alikuwa na usa huko juu afanye ile kesi ya masamba. Tutafuatilia, tutajua yule anahusika atakamatwa, sheria itafuata mkondo wake. Hadi taarifa hii inapoenda hewani bado hamna aliyekamatwa kuhusiana na mauaji hayo. Hata hivyo maafisa wa polisi wanasema kuwa dokezo linaashiria ni kikundi cha watu kutoka Mbeere Kaskazini. Jina langu ni Aida Mundhati nikiripotia Mwale wa Kirk. Mtazamaji, unyama umekithiri sana katika maeneo mengi ya humu nchini na ni matumaini ya kwamba mijadala yataanzishwa ili kuweza kuona kwamba tunapata njia mbadala ya kusuluhisha mambo ambayo pengine yanaleta utata katika jamii. Taarifa yake Aida Mundhati inatupeleka moja kwa moja mimi na Brian Muraro kuchukua mapumziko ya muda mfupi. Tutarejea na mengi zaidi katika awamu ya pili. Our world needs humble, confident, bold, and integrity-infused leaders. Live online, Thursday through Friday, October 14th and 15th, 2021. Join thousands of curious, growth-minded, change-driven men and women like you for the premier leadership event of 2021, the Global Leadership Summit. Some of the world-class faculty includes Craig Goshel, Senior Pastor of Life Church, Jami Lima, Richard Montanes, who started off as a janitor and rose to be a top executive. Local faculty include Justice Daniel Musinga, who'll talk about the quest for justice, fairness, and equality. Bishop David Oginde, CEO and founder, the Carter Lead Associate. Daniel Kamau, CEO, Fusion Capital. Archbishop Eliud Wabuhala, Chairperson, Ethics and Anti-Corruption Committee. Among other speakers, guest musician will be Florence Morethi. To register, call 722-490325 or visit www.kenyaleadership.org. Everyone wins when a leader gets better.
Karibu katika awamu ya pili ya makala ya Mwale wa Kirk Ijumaa ya leo. Tuangazie afya. Ni kwamba mama wa taifa Bi Margaret Kenyatta ametoa wito kwa washikadau na wale wanaotoa huduma za afya kujumuisha tiba shifa ama kwa kimombo palliative care katika huduma za afya za kimsingi zinazotolewa hapa nchini. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Aida Munzati, mara nyingi wanahitaji aina hiyo ya kimatibabu ni wale wanaougua magonjwa kama vile saratani, virusi vya HIV, magonjwa ya figo miongoni mwa mengine. Wanaougua magonjwa ya saratani, yale ya moyo na figo, virusi vya HIV miongoni mwa magonjwa mengine huhitaji tiba shifa ama palliative care inayotolewa kikamilifu. The Nairobi Hospice, whose key agenda is to put that smile on palliative care patients and to ensure that the patient has the dignity that they require, that is their right, as they continue with their treatment. Hata hivyo, wengi wao kwa sasa wanakumbwa na changamoto nyingi, kwani bado aina hiyo ya tiba haijajumuishwa katika huduma za kimsingi hapa nchini. Palliative care is recognized as a human right because of the rising burden of non-communicable diseases that have caused life-limiting illnesses to millions of people globally. Hii leo washikadau katika sekta ya afya wamezindua nguzo 7 kuu zitakazohakikisha tiba shifa inatolewa katika vituo vya afya hapa nchini na kuziba pengo lililopo kwa sasa. We've been able to review the benefit package, the UHC benefit package, to ensure that components of palliative care are included, and with increasing fiscal space to ensure that we can include more and more services in that benefit package. Its primary aim is to give patients dignity, relieve pain and suffering, and provide love and comfort as they go through difficult seasons in their lives. Uzinduzi wa sera hii unanuia kuhakikisha vituo vinavyotoa tiba shifa hapa nchini vinaongezeka, kwani kwa sasa ni vichache mno. Haya yanajiri huku takwimu zikiashiria kuwa zaidi ya watu milioni 1 hapa nchini wanahitaji huduma za tiba shifa ama palliative care. Hata hivyo, ni 5% tu hupokea aina hiyo ya matibabu. Jina langu ni Aida Munzati nikiripotia Mwale wa Kirk. Tukisalia katika afya, ni kwamba zaidi ya nusu ya maambukizi mapya ya virusi vya HIV hapa nchini yanatokea miongoni mwa vijana wakati wa miaka 15 hadi 24. Idadi hii ikionekana kupanda maradufu ikilinganishwa na takwimu za mwaka 2013 za ugonjwa huo ukimwi hapa nchini. Kulingana na washikadau husika, ongezeko hilo linachangiwa pakubwa na mimba za mapema miongoni mwa matineja, takwimu zikiashiria kuwa kati ya wa 25 walio na umri wa miaka 15 hadi 19, mmoja ni mama mchanga ama ana mimba ya mapema. Very good. Go well and thank you very much. Asante. Thank you. In every 5 girls you meet, aged between 15 to 19 years, is either pregnant or has been pregnant, yeah, or has a child. Today in Kenya, 1 out of 5. So that is a really an alarming figure. In Nakuru is among the counties with the highest burden of teenage pregnancy, around 18 to 20%, very high. Our young girls and boys getting early into sexual activity and the resultant risks that come in. So I think we need to find a way of tackling this. Some of the issues are also deeply entrenched in our culture because, as we know, in certain cultures after 12 a girl is ready for marriage, and it still happens today, notwithstanding what the law says. So I think there needs to be concerted effort both by the community leaders, by the government, our administrators, to ensure that especially girls are given the opportunity to go through their education, to complete, and also to make choices when they are intellectually ready to make those sort of choices. But one of the things that have brought us here is to ask, as we struggle, because my own work is in data and population and development, how do we bring this age group that is having the highest incidence on new infections around 15 to 24-year-old girls, and the same group that is dealing with teenage pregnancy, which NCPD is dealing with. And so we said, for this World AIDS Day, why don't we adopt a theme that takes care of these girls? And this morning we have met with your team
and discussed in detail. And one of the things we recognized, teenage pregnancy is just a symptom. There's deeper issues that we are going on. Kwingineko ni kwamba vijana katika kaunti ya Tana River eneo la Madogo wameshauriwa kujisajili kwa wingi na kufanya kozi za kiufundi kwenye kituo kipya cha kiufundi cha Madogo ili kupata mafunzo na ujuzi itakayowezesha kujikimu kimaisha. Mwenyekiti wa kituo hicho Mahat Loka amezungumza leo hii kwenye mkutano na washikadau muhimu pamoja na wazazi. Amesema kuwa tangu kufunguliwa rasmi kwa kituo hicho mapema mwaka huu matarajio yaliyokuwa ya kuwasajili wanafunzi 200. Aidha, azimio hilo halijafikiwa kutokana na ukosefu wa uhamasisho wa kutosha miongoni mwa masuala mengine. Mbogo na chief sababu miti ni minne. Hiyo ni sawa? So lengo letu ni kufahamisha vijana hawa ili mtu akimaliza shule asione hiyo ndio ama kama ameanguka asione kama hiyo ndio mwisho ya masomo. Kwa hivyo wajibu wetu ni kuleta kwa shule kama hizi ili wapate ujuzi ili aweze kujiendeleza. Mimi kama mama wa maendeleo ni lazima hiyo ujumbe nichukue kwa haraka na kwa nguvu zote, kwa bidii zangu nifikishe wamama wenzangu kwa wodi zangu. Kwa hivyo hii shule imeletwa kunufaisha watoto wetu na lazima watoto wetu wanufaike. We have the capacity of hosting more than 200 trainees, and the programs we enrolled from January tumeanzisha, and as at now we have more than 20 trainees in this institution. Wazazi nawaambia walete watoto wasome. Watoto wetu wote, awe msichana awe ni kijana, aje apate hii ujuzi, sababu hii ujuzi imeletwa hapa kwetu kunufaisha watoto wetu. Na kweli kwa mbele tunataka kuhakikisha kwamba the community inasoma na hii masomo ya vocational training skills inasaidia vijana wetu na jamii at large. Kwingineko ni kwamba kamishna mshirikishi wa eneo la Pwani John Elung'ata amewashauri wakazi wa eneo hilo kukumbatia kilimo cha unyunyizi maji mashamba. Kulingana na Elung'ata ni kwamba maeneo ya Pwani yamekuwa yakikumbana na shida za ukame pamoja na njaa, hali ambayo imewafanya wakazi wengi kutegemea chakula cha msaada kila wakati, na hali hii kila mara imekuwa ikiwafanya wakazi hao kukumbana na hali ambayo hawawezi kujikimu. Elung'ata aliyesema hayo yeye pamoja na kamati ya kudhibitisha au kuhusisha masuala ya kimaendeleo walipozuru miradi mitatu ya unyunyizi maji katika maeneo ya Tana. Jinsi ya kunyunyizia mashamba maji. Unaona kwamba njia hii itatuwezesha kuwalisha watu wetu. Sio kwa kupeana chakula tunapeana kama stopgap, lakini kwa muda mrefu tunajua kwamba kile ambacho kitaendelezwa ni kukuza chakula kwa watu wetu ambao wanahitaji chakula. Kama sasa hapa unaona familia 610 zinaweza kupata chakula directly kutoka kwa shamba badala ya kwenda pale kupewa kilo 2 ya mchele ama kilo 1 ya mahindi. Kwa hivyo sisi tunatamani sana kuendeleza miradi kama hii tuweze kukuza chakula cha watu wa Pwani. Na CDA imeonyesha kwamba inawezekana. Kwa hivyo mara mingi mumeona hizi maskims ama wakaaji wa Chakama wanapata changamoto ya ukosefu ya lishe, na hilo ndio chanzo ya sisi kuanzisha irrigation schemes. Maji ile tunaitumia ni maji ya mto Galana. Mara mingi pia tunapata changamoto la floods ambaye ina. Katika taarifa za kimataifa au kidiplomasia, mtazamaji, ni kwamba serikali ya Kenya imetangaza kujiondoa kwenye mahakama ya kimataifa ICJ kuhusu uamuzi wa lazima. Kenya imesema kuwa haitatambua uamuzi wa mahakama hiyo unaoratibiwa kutolewa tarehe 12 mwezi Oktoba, kesi ya mzozo wa umiliki wa sehemu ya Bahari Hindi kati yake na Somalia. Chris Sambu anarifu zaidi. Tangazo la serikali ya Kenya kuhusu mzozo wa sehemu ya Bahari Hindi kati yake na Somalia limeweka bayana swala ambalo Kenya imekuwa ikielezea kutoridhishwa kwake. Wizara ya masuala ya kigeni ikisema kuwa Kenya haitatambua uamuzi wa mahakama ya kitaifa ICJ kuhusu uamuzi wa umiliki wa sehemu ya Bahari Hindi katika kesi iliyowasilishwa na Somalia. As a sovereign nation, Kenya shall no longer be subject to an international court
or tribunal without its expressed consent. The government of Kenya recognizes and has consistently indicated as much that the judgment of the court, whichever way it decides, will have profound security, political, social, and economic ramifications in our region and beyond. Katibu Mkuu Wizara ya Masuala ya Kigeni Balozi Macharia Kamau akisema kuwa uamuzi wa Kenya ni kufuatia msururu wa mahakama ya ICJ kupendelea nchi ya Somalia pamoja na kukosa mamlaka kufanya maamuzi ya mzozo wa mataifa. The filing of a case against Kenya at the court and the court's assumption of jurisdiction where it had none are demonstrative of new tactics of using pseudo-judicial processes to undermine territorial integrity. Katika barua kwa msajili wa mahakama ya ICJ, rais wa mahakama hiyo anatarajiwa kusoma uamuzi wa majaji kuhusu mzozo kati ya Kenya na Somalia juma lijalo. Hatua ya Kenya kusema haitatambua uamuzi huo ukichochewa na madai kuwa kesi hiyo imesheheni mapendeleo kwa Somalia. It is important for every Kenyan to understand that threats to territorial integrity are now no longer necessarily overt or direct. Kulingana na Kenya, ICJ ilipuuza makubaliano ya Kenya ya mwaka 1965 kwamba mizozo kama hiyo haitaamuliwa na mahakama ya kitaifa bali makubaliano kati ya mataifa yote mawili. Mzozo kati ya Kenya na Somalia ni kuhusu miliki wa kipande cha ardhi cha mraba kilomita 1,100 kwenye ufukwe wa Bahari Hindi, Kenya ikishikilia kauli tofauti na Somalia kuhusu mpaka wa kipande hicho cha ardhi. Hata hivyo, mwezi Machi mwaka huu, Kenya ilijiondoa kwenye kesi hiyo kwa madai kuhusu utaratibu usio wa haki katika kuendeshwa kwa kesi hiyo. Hii ni baada ya juhudi za kutaka makubaliano ya kusaka suluhu nje ya mahakama kugonga mwamba mwaka huu. Taarifa hiyo ya kimataifa linatuacha bila la ziada usiku wa leo. Nasema shukran kwa wewe kuweza kupata muda wako kutazama Mwale wa Kirk. Hadi Ijumaa ijayo panapo majaliwa yake Mwenyezi Mola, tukutane papa hapa. Brian Muraro alituletea matangazo haya kwa lugha ya ishara. Fundi wa mitambo pamoja na watangazaji wenza, kwa niaba yao nasema alamsiki.